Jina langu naitwa Mkwale Leonard Mkwale. Wazazi wangu walikuwa na pesa mpaka ikapelekea ana hela kununulia mie viatu. Nilikuwa naona hata aibu kwenda shuleni. Wazangu wote walikuwa wananicheka kwa sababu nilikuwa sina viatu. Nilikuwa nikienda shuleni walimu wananipiga. Muda mwingine ananiambia nirudi nyumbani. Mpaka nikawa naona aibu kwenda shuleni. Basi ile hali iliniumiza sana ndani ya moyo wangu. Nikasema, Mungu unaifanya njia. Naomba ufanye njia. Tuliingia kwenye maombi. Mungu akawa anazidi kunitia moyo kwamba tuendelee kuomba Mungu atatenda. Toca pisar con la cana, papá, no te puedes parar, chica. Por favor, si papá sigue, asalte mi sofá. Cuando fui a la casa de mi madre, me dijo que no me iba a llevar, me dijo que no me iba a llevar. Me dijo que no me iba a llevar. Me dijo que no au nikaibe sehemu fulani. Nilipokuwa nikienda kanisani, nilikuwa naenda tu kwa vitu mamangu anaenda, lakini nilikuwa sina moyo kwenda kanisani. Kila siku moja nilipoenda kanisani, nikakuta kuna zoezi la kugawa maboksi ya zawadi. Wale akawa mmoja wapo wale watoto walipewa boksi la zawadi. Baada ya kufika nyumbani akalifungua. Sikuamini kilichokuwa ndani ya boksi. Wale akatoa viatu havikumbana wala havikumpwaya. The size kabisa. Nilipofungua ile boksi la zawadi nilikuwa nilipata furaha sana. Nikakumbuka kwa mamangu alikuwa ananiambia nisikate tamaa, nivute subira, Mungu atanisaidia. Na kupitia kupata zile vile viatu nikaweza kupata moyo wa kwenda kanisani. Kwa moyo wangu kwa Mungu sasa hivi kama nikiwa nipo nyumbani sina kazi, kwa hiyo nikaa na imani kwamba na mimi japokuwa nilitenda dhambi naweza kwenda kwa Mungu na kumwomba anisamehe dhambi zangu. Nikaamua kujiunga na safari kuu. Nachaguliwa kuwa mwalimu wa watoto. Na kupitia kale kwangu mistari, nikaweza kuwashuhudia marafiki zangu wakaokoka. Imani yangu iliongezeka, nikajua kwamba Mungu achelewi wala hawali. Kwa kweli namshukuru Mungu sana kwa huyo mtu ambaye kama aliona kwamba kuna mtoto ambaye anahitaji la viatu. Atukuelewa ndani ya box kulikuwa kuna nini. Ingawa kwa mwingine ulionekana kama ni mdogo, kwangu niliona mkubwa sana. Nikasema hakika Mungu, wewe ndio unayetenda miujiza.